asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Asalamu alaykum. Safi sana. Mimi naongea na wanangu, si ndio? Kikubwa ni washukuru sana waandaaji. Tuwapongeze, tuwape support, tuwape support, tuwape support. Nikisema hivyo, tuliokuja hapa tumeona kilichoendelea. Lakini pamoja na kuwapongeza waandaaji, tuwapongeze sana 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 walimu. Walimu tuwapigeni makofi walimu wetu. Kuwa mjumbe wa bodi ya wakurugenzi wa Baraza la Sanaa la Taifa. Kwa bahati nzuri mimi ni kiongozi wa waigizaji kule Bongo Movie. Kwa bahati nzuri mimi ni diwani wa kata ya Mwenge. Kwa bahati nzuri mimi ni baba. Kwa hiyo na njia nyingi za kuwasemea. Kwanza walimu wanaojitoa kwa ajili ya kufikia zile games, kwa sababu tuamini kabisa kwamba sanaa ingekuwa inaruhusiwa mashuleni tangu ilipokatazwa, sasa hivi ingekuwa wapi? Kwa kujificha vicha kwenu kwa kuanza kuruhusiwa kipindi hichi, lakini tunaona talent kubwa kiasi hichi, tutambue kwamba tulipoteza talent kubwa sana sana baada ya kusimamisha mitaala ya michezo shuleni. Tuwapongezeni sana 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 walimu wetu. Nimetangulia kusema mwenzangu amepiga simu ili watu wote walioshiriki wako vizuri sana. Kuna mtu ameshindana kuchora picha ya mwalimu baba wa taifa ambaye leo tunamkumbuka, ilikuwa ni tarehe ambayo alitutoka. Nisemeni tu kweli, vijana wanafanya vizuri sana. Lakini kwa nini wamefanya vizuri vile? Ni kwa sababu walipewa support. Sasa tunakuja kwenye kuigiza. Watu wameperform vizuri sana. Vizuri sana. Watu wenzetu ambao wakupanda kwenye stage, hapa mahala tunapoweza sisi. Kukaa hapa kwenye stage na kuperform au kufanya chochote, hapa pahala ni pagumu. Kuna watu wakija hapa waweza hata kuongea. Uongo. Yes, lakini kijana anakuja ana perform confident. Wala hana wasiwasi. Nimeona hapa, nimejifunza mengi sana pale. Narudia tena kusema asanteni sana sana waandaaji kwa sababu mnatusaidia kutulelea wenzetu na kuwakuza na kuwafanya waende katika talanta zao. Sasa kwa wanangu ambao mmeshindana. Sawa. Kuna mwingine anajua kuimba vizuri sana. Kama ni group. Kuna mwingine anajua kuentertain sana. Tunaelewana vizuri? Kuna mwingine anajua kuweka uhalisia sana. Umeelewa eh? Mwisho wa siku katika grupu marks zinakuwa za pamoja. Tulikuwa tunajali vitu vingi sana. Kujiamini, uwezo wa kustage, sijui tunaangalia hadhira, message kuhusiana na ndugu zetu, vyote tulikuwa tunaangalia. Kwa hiyo katika judgment yetu tumezingatia vitu vyote vyote vyote. Kuna mtu mwingine ni mwimbaji lakini sio entertainer. Sawa? Anapata zile za mwimbaji sana, anakosa za kuwa entertainer. Tunaelewana vizuri? Kuna mwingine ni entertainer mzuri sana lakini uimbaji wake wa kawaida. Anapata marks za kawaida kwenye uimbaji lakini anapata marks nyingi sana kwenye entertainer. Tunaelewana?